Bismillah. Namna ya kupata huduma. Kwa hiyo swali mteja anauliza ya kwamba nitawapata vipi, moja, au nitapataje huduma, mnapatikana wapi, nitawafikia vipi, huduma yenu itanifikiaje. Ni maswali ambayo yanaulizwa mara kwa mara na wateja wetu. Jambo la msingi ni kwamba sisi tuna makao makuu. Makao makuu yetu tutaanza kuelezea kwamba makao makuu yetu yanapatikana Dar es Salaam, Tanzania, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, eneo la Kijichi. Kwa hiyo sisi tuko Kijichi. Kwa tuko Tanzania, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, eneo la Mtoni, Kijichi. Mtoni, Kijichi. Sasa swali litakuja, ninafika vipi makao makuu yenu? Tutaanza kuelekea kwa makao makuu. Kwa sababu makao makuu yetu yanafanya kazi 24/7. Kwa sababu makao makuu yetu hapo pia ndio sehemu ya makazi. Kwa hiyo tunaposema masaa 24 kwamba ukija haimaanishi utatukosa kama tumefunga tumeenda nyumbani. Maana tukifunga hapo ndio nyumbani. Kwa maana ukija muda wote basi unapohitajia huduma afya utatupata. Sasa namna ya kufika Kijichi. Namna ya kufika Kijichi, kuna njia nyingi za kufika Kijichi. Kuna njia nyingi ya kufika Kijichi. Kwa tutaanza katika wale watu ambao wanakaa wilaya hizi za juu hapa, kwa maana kwamba wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, siyo Ubungo na nani, wilaya kama hizo. Njia nyepesi ya kufika Kijichi ni kwenda Kariakoo. Kariakoo shule ya Uhuru kuna magari ya Kijichi moja kwa moja. Unapanda gari la Kijichi unashuka Kijichi CCM. Kwa ukipanda gari lote la Kijichi, shuka kituo kinaitwa nini? CCM. Kama uko wilaya Temeke itaandika pale unapanda gari. Kama uko siyo Mkulanga huko Mbagala unapanda gari. Alimuhimu kwamba maelezo mazuri ni kwamba muulize basi mwenyeji wako au mtu unamfahamu, bwana anataka kwenda Kijichi. Napanda gari gani? Gari. Waulize, maana Kijichi ni sehemu maarufu. Mtoni Kijichi ni sehemu maarufu. Maana Manji ndio alikuwa anakaa Mtoni Kijichi. Kwa maana ni sehemu maarufu kwamba sasa usikupata nguvu kubwa kupiga simu, waulize watu unaowaona huko, unafahamu Kijichi ni wapi. Nataka kwenda Kijichi. Napanda gari gani? Watakuuliza, je, unashuka wapi? Unashuka CCM. Kwa kwamba wewe panda gari la kuja Kijichi, shuka CCM. Kwa huko ulipo kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam, muulize ndugu yako yote, muulize bodaboda nani yako, bwana nataka kwenda Kijichi. Kijichi sehemu gani? CCM. Kwa njoo mpaka Kijichi CCM pale. Ukifika Kijichi CCM pale, njoo shule ya Nairuka. Ulizia pale Kijichi CCM, bwana shule ya Nairuka iko wapi? Maana shule ya Nairuka ni shule ambayo kongwe kwa wilaya ya Temeke. Ni shule maarufu japokuwa imebadilishwa jina kwa Mudhalifa, lakini wewe ulizia Nairuka kuna mtu asiyefahamu. Wanataka kwenda shule ya nini? Ya Nairuka. Kwa hiyo ukishafika Kijichi CCM muulizie mtu yoyote, nielekeze shule ya Nairuka iko wapi. Kwa mtu atakuelekeza, njoo mpaka shule ya Nairuka. Ukishafika tu pale getini shule ya Nairuka, maana unaitazama shule. Kwa unapotazama shule pale pale, ulizia mtaa wa Morogoro. Kama mbele ya shule mkono wa kushoto kuna mtaa unaitwa mtaa wa Morogoro. Mbele ya shule, yani ukimaliza tu shule mkono wa kushoto kuna mtaa unaitwa mtaa wa Morogoro. Au ulizia hardware ya Sanga. Kuna hardware kubwa sana pale maarufu, au dukani kwa Sanga. Ndio mtaa huo. Kwa hiyo unapoingia katika hiyo hardware ya Sanga utaona kuna frame za rangi kama blueberry. Kitu kama hicho light blue. Light blue. Kuna frame za rangi ya light blue pale. Njoo mpaka ofisi namba 2 pale. Ni ofisi ya tiba asilia. Kwa ukifika tu pale kuna shule ya Nairuka pale, tuna bodaboda pale. Ulizia pale ofisi ya tiba asilia iko wapi hapo. Ni sehemu maarufu, utakuwa mwenye kufika. Je, kuna mashaka namna ya kufika mpaka hapo? Hapana. Hapana, iko vizuri. Sawa. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Kama wewe uko Dar es Salaam hivi masaa 24, njoo tuko. Hao ni makao makuu yetu. Kwa hiyo kama unakuwa unatutajia sisi rasmi makao makuu yetu, njoo hapo, sawa. Lakini tukaamua kufungua branch, kwa maana tawi, kwa watu wengine wana shughuli, wako nje, wako mijini huko, hawezi wakaja. Kwa hiyo tuko na ofisi pale maeneo ya Makumbusho stendi. Kwa Makumbusho pale stendi tuko na ofisi katika gorofa la Makumbusho stendi pale, ambapo ile gorofa chini yake kuna supermarket. Ni gorofa la serikali. Chini kuna supermarket na ATM. Wewe chukua ile gorofa lenye ATM. Kwa sisi tuko juu ya ATM. Kwa ATM iko chini, sisi tuko juu yake. Kwa njoo mpaka Makumbusho stendi, tafuta ATM utaiona. Ime ni CRDB au NMB. Ukichona ATM tu, ile ofisi iliyokaa juu ya ATM ndio ofisi ya kwetu sisi. Kwa angalia timu kwa juu yake pale. Alafu angalia unapandaje kufika una ile ofisi. Kwa ukipanda pale ni ofisi namba 13 na ofisi namba 14. Utaona imeandikwa Kashaga Investment, hapo utakuwa umeshafanyaje? Umefika. Lakini katika ofisi hiyo ya Makumbusho Kazi ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni tu. Sawa. Kwa hiyo kama wewe uko nje, uko katikati ya mji, uko Kinondoni, uko Ilala, uko sijui Mbezi, uko Madale, uko wapi, unaweza kaja hapo ofisini Makumbusho. Center kabisa, gari moja na dondoka, ukishuka kituoni umefika. Amna sijui Ngeivi wala Ngeivi. Sawa. Nafikiri hapo ndo nimeeleweka. Na wateja wa Dodoma tuko Manyema, Vunja Bei, barabara namba 7. Vunja Bei pale tunaangalia na Vunja Bei? Msikiti wa Manyema pale, barabara namba 7. Kwa hiyo fika pale unapata huduma safi kabisa. Safi kabisa. Ulizia na ulizia kabisa kijazi, utapata huduma stahiki pale. Na watu wa Zanzibar maeneo ya Bububu. Bububu pale kuna agenti wetu, kwa maana mwakilishi. Kuna mwakilishi wetu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wetu wa Zanzibar kuweza kupata huduma kwa urahisi na kwa wepesi. Kwa wateja wetu wa Zanzibar wanakuwa wanachukulia dawa maeneo ya Bububu pale. Kwa Bububu pale wanafika, wanalipia pesa zao, mzigo unatumwa pale, wanapokelea pale, maisha yanaendelea. Kwa pale Bububu pale kuna sehemu ya uwakilishi ambapo mtu anaweza kalipia pesa akawa na amani juu ya mtu aliyompa pesa, maana anaweza kumdai. Kuliko tukatumia nguvu kuelekeza nitumie. Cha msingi fika pale Bububu, tutakuelekeza, lipa pesa, mzigo unatumwa pale, utapokea pale mzigo, maisha yatafanyaje? Maisha yataendelea. Sasa swali linaweza kaja, kuna watu wako mikoani. Watu mikoani utapata vipi huduma? Watu wa mikoani njia takriban 5. Njia kwanza nakushauriwa mtu wa mikoani njoo. Maana Dar es Salaam sio mbali. Kama uko Tanga, kama uko wapi wewe njoo. Kama ukishindwa kuja hapo wewe mtu wa mikoani, njia namba 2, hebu mtume mtu ambaye yuko Dar es Salaam, mpe namba zetu, mtume mwakilishi aje akuchukulie huduma. Unafahamiana bwana, hebu nenda kwa bwana akanichukulie mzigo wangu. Hiyo ni njia namba ngapi? Namba 2. Njia namba 3, hebu lipie kwenye mabasi basi. Mtafute konda au dereva, mpe hela zile, afu situpe namba zake, akija tutampelekea, mzigo tutarudie hela. Sawa, kwa sisi tutampigia bwana kuna hela umepewa kiasi fulani, kuna mzigo tunataka tukupe huko sehemu gani, huko sehemu fulani tutampelekea. Hiyo ni njia namba 3, njia namba 3. Lakini njia namba 4, kila mikoa kuna wafanyabiashara. Au kosa wafanyabiashara wakubwa ambao hawakosi ruti za kuja Dar es Salaam, maana si ndo Dar es Salaam si ndo kitovu. Watu wanataka kuchukua nguo, kuchukua viatu. Kwa kila siku watu wanakuja kutoka ule mkoa wako kuja Dar es Salaam. Basi hao pia wapatie hata pesa. Au wakija basi kama watafika Kariakoo, sisi tutawatafuta, tutawagea ule mzigo, watagia pesa yetu, njia namba ngapi? Namba 4. Na njia namba 5, basi wewe unatakiwa kutuamini sisi kilazima bila hiari, uwe muungwana, ufumbe macho, utume pesa ya dawa unayohitajia, pesa ya usafiri, pesa ya kutolea, sisi tukupakilie mzigo wako vizuri kwenye basi unalopenda. Kama una basi unalopenda, tutakokea kwenye basi tunalopenda sisi. Tutakutumia picha ya risiti na picha ya mzigo wako, utapokea mzigo wako bila shida. Sasa njia ziko 5. Sasa usituulize kwamba je na Singida hamna branch, maana kuna mtu ukishamwambia anakuuliza swali hilo hilo, anakuuliza je Kigoma je mnapatikana wapi? Sisi tumesoma kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam na Dodoma na Zanzibar. Sehemu nyingine ambayo hatujataja hatuna ofisi. Na wale watu wa nje ya nchi ya Dar es Salaam. Nje ya nchi kama watu wa Kenya, maeneo ya Kwale kuna ofisi. Kwale watapata huduma. Kwa ofisi yetu iko Kwale au maeneo ya Mombasa inahudumia wateja wa Kenya wote. Na wateja wengine waliobakia dunia nzima tunafanya kazi na DHL. Wateja ambao wako dunia nzima tunafanya kazi na DHL, na maelezo ya DHL yapo. Tunakutumia huduma yetu kokote ulipo duniani. Kokote ulipo duniani huduma zetu tunakufikia bila shida yoyote. Uwe South Africa, kote huduma inakufikia sehemu zote. Kwa hiyo kwa wateja wa nje za nchi, DHL inafanya kazi masaa 24 nchi yote uliopo duniani, mzigo wetu unakufikia bila shida yoyote. Kama una swali lolote au kama tuna swali tumalizie basi. Hapana. Kwa mimi sina swali. Kama una swali sina wateja. Hapana swali hapo. Basi hapo ndo mwisho. Ukiwa wateja tulikuwa wameelewa. Maamuzi ni yako tu, unatumia njia gani katika njia 5 tulizozitaja uweze kupata huduma kwa wepesi na kwa haraka.